Asante. Naweza nikaenda? Ya, bila shaka unaweza ukaenda sana. Oh, Somoe. Oh, Duchu, mambo? Aisee, mimi ni mzima wa afya na namshukuru Mungu kwa kukutana na wewe hapa Faraga. Yaani najisikia vizuri, naona kama vile afya yangu imeongezeka mara mbili. Duchu, bwacha mambo yako. Yaani kukutana na mimi kweli ndo afya yako iongezeke mara mbili? Ndiyo. Niambie. Unajua nini Somoe? Mimi sijui. Somoe, unanikatisha tamaa bwana. Usifanye hivyo. Sasa Duchu, mimi nakukalisha tamaa kivipi? Mimi kweli sijui unataka kuniambia nini? Aisee. Yaani kwanza nimejisikia faraja, alafu na vile vile kukutana na wewe. Ila nini, mbona uongei? Ongea kama kuna kitu, kuwa na amani. Kiukweli mimi nimependa sana niwe na mahusiano na wewe Somoe, kizati kabisa kutoka moyoni. Vipi Somoe, mbona kama nimekupa taarifa ya msiba? Kivipi yani? Naona kama umelipokea kwa masikitiko makubwa. Sikutegemea kama utaniambia kitu kama hicho, na ndio maana yani kama nimeshtuka, si unanielewa? Kwani imekuwa ni surprise sana kwangu, sababu sikuwahi kufikiria kama utakuja kuniambia kitu kama hicho hata siku moja. Kawaida Somoe, hiyo yote ni hisia zangu zimekuchagua wewe. Basi sawa, naomba nipe muda. Nitakaa, nitafikiria, afu nitakwambia. Sawa, acha mimi nikupe ruhusa basi. Tukana nisije nikakuchelewesha huko unapokwenda ukaja kuonekana kama sawa. Haya poa, siku nyingine wasalimie. Haya sawa. Haya poa.
Kulikoni? Kwema kweli? Ulikuwa wapi muda wote? Nilikuwa kwa rafiki yangu za muda. Kwa rafiki yako za muda wote huo? Ndio. Unajua fika nilikuachia kazi nyumbani. Narudi hakuna kitu chofanyika na haupo nyumbani. Hivi ni adabu kweli Somoe? Nisamehe tu kwa kweli, na kuhusu majukumu ulioniachia nitayafanya kwa sasa hivi. Ulichobeba nini? Hii ni zawadi. Amekupa nani? Amenipa mkaka mmoja. Mkaka yupi na anaitwa nani? Kimuti ndo amenipa. Oh. Kimuti ndo amekupea zawadi? Kwa makubaliano gani? Unataka kunivua nguo Somoe? Hapana, amenipa tu mwenyewe. Sijamuomba wala sijamlazimisha. Okay. Nipatie. Pwi. Sikia. Chukua kichwa chako. Toa fuvu. Ehe, mwanangu, nilikuwa nakusubiri kwa hamu kweli yani, maana ulisema kuna kitu nataka kuniambia. Nina shauku kweli kukisikiliza mwanangu. Shangazi, kwa kweli ni jambo zuri sana, ila sijajua sasa wewe utalipokeaje shangazi. Mwanangu, mimi tena? Mimi ndio mama yako na ndio baba yako, yaani ondoa shaka kabisa mwanangu. Shangazi, jambo lenyewe nataka kukwambia. Kimoti. Naomba tuheshimiane. Shida, tabu, changamoto na matatizo ya familia yangu ni siri baina mimi na familia yangu. Nilikuja kwa lengo baya sana. Laiti nikukuta pasi na shangazi yako, ungechota maji ya kisima kujaza kwenye ndoo kwa kutumia mdomo. Kwani shida nini ndugu yangu? Unajitoa fahamu Kimoti? Unajitoa fahamu Kimoti? Sikia, kama unahitaji kutoa msaada, nenda katoe msaada katika familia yako ama kwa wazazi wako. Chonga hilo fuvu, italipasua. Mwanangu, kwani kuna nini? Mbona sielewi nini kinaendelea? Kolofindo ni kutanga mkulu wa wakurungu wa kaskazini magharibi na kusini kose. Ni kutanga Kolofindo mmazigano kama mbulizi yaita basi na mazi kama vigofosa. Kolofindo ni kukoema uizehano msore mwanaitu kudanganika huko. Kudanganika kuna wanu mdalira. Ni kutanga Kolofindo mkulu wa wakurungu wa sekuru ioni abule munu yoyote wano. Ni kutanga Kolofindo mgale duchu kuna wanu wanachiranso wanonona mdalira. Lelo kwa kuwa kutanga mkulu weko kose kuuyeri umkeme mwanaiji ya zehano shirole onana mugani ondalira mwanaino kumulika zilonda mwangalo kabisa mwana yose odalira damu yetu nyonda ateketee sawa. Kumulika Kolofindo na kutuma mkulu wako zilonda masiala kaisa kunulika lelo namuona kabisa mwana mdalira Kolofindo na kutuma sawa. Kolofindo wito mgalile duchu hano umgale nani duchu hano sawa. Haya Kolofindo na kutuma koitanie haya ganda. Shangazi, ile jambo nilotaka kukwambia linahusiana na huyu kijana.
Yaani kinahusiana kivipi? Kabla sijakwambia chochote, naomba kwanza kuna kitu nikuombe. Ondoa shaka juu ya hilo. Kuwa huru kabisa. Shangazi, mimi nimetokea kumpenda sana Somoe, ambaye Somoe ni dada wa huyu kijana aliyokuja. Dada yake huyu kijana? Kijana mwenyewe amekuja mkorofi namna hii, umempendaje dada yake? Mimi sina nia mbaya, nimeongea tu kwa sababu nampenda dada yake. Yaani nampenda na nia dhati na yeye kabisa, nampenda kutoka moyoni. Lakini sasa sijajua mwenzangu huyu Boka si kafikishiwa ujumbe gani, na huu mzigo alionitupia hapa ndo niliomnunulia Somoe kama zawadi. Shangazi, mimi kwa kweli nina nia njema sana na Somoe. Ukweli nimeshtuka sana. Sasa kama hali ndiyo hiyo, nataka nikushauri jambo. Kama utanielewa, inabidi umfuate yule binti. Ukishamfuata yule binti, utajua kila kitu kinachoendelea, kwa sababu haiwezekani zawadi ulimpa mchumba wako alafu leo hii kaka mtu eti arudisha akutupie wewe, alafu istoshe amekuja kivingine, kama vile mna ugomvi. Wewe mfuate, jibu atakalokupa yule binti, usisite kuja kuniambia. Umenielewa mwanangu? Na kama wewe unampenda kweli na yeye anakupenda, tutamng'oa. Sijui umenielewa? Nasema hivi, tutamng'oa. Mimi nitapambana kwa hali na mali mpaka hili jambo nihakikishe limefikia mwisho. Umenielewa vizuri? Yaani usiogope, nitapambana kadri ya uwezo wangu. Jambo la heri anataka kuleta ujinga hapo. Mimi na vikundi vyangu, nataka nialike mashoga zangu, nifanye shughuli na mimi nirudishwe vitu vyangu. Yaani wewe usijali kuhusu hilo mwanangu. Mimi shangazi yako nipo. Ya kweli ya yaani mimi nina utani na wewe. Unanijuaga mimi shangazi yako nikiamua mambo yangu. Sijui umenielewa? Yaani kwenye jambo kama hili la heri, watu natakiwa tucheze. Mimi nina vikundi vyangu. Nataka nifanye shughuli, alafu aje alete mambo ya kijinga haya. Nakwambia subiri. Nakuelewa shangazi. Basi niachie mimi. Nitalishughulikia hilo jambo kwa hali na mali. Mpaka litawezekana. Nitashukuru sana shangazi. Usiogope kabisa mwanangu. Walangi mwana arina seko. Mwana no misori. Nyuno no valangi. Munange bari mubosi kuntumularire wala tata wabo wala iwabo. Munange mwana kimoti alalo avena muki bosi gana bora tamasare yasayake ipate vana. Munange hate muyano kikalame bari mubosi bala tata wabo bala iwabo kuntumularire yunono vategemea. Mumulange mwana mumuhonole misori adere baluka waseko yasayake uhuni mujukulu wanyu uhuni mwana waigonga mulangi mwana mulangi mujukulu wanyu avena seko ivine ngovi ivene vajukulu mulangi mwana nasire bari mubosi navakabizire nyunyu mumulange umwana nini mwana no misori balangi bari muvitu bari mubosi bala tata wabo soni montaye soni banene mwana avena kaya untumularere bosi bari mubosi bala tata wabo bala iwabo murume nakona murume uri mori ganga ulange bana vako ulange visusunya ulange vakiperesa uvalange nava murejo untumularere bari mubosi bu umulange umwana hantu ntajire kose umulange ukimoti avena kaya
morumire hana sire mulala nkaso mulala mulinde umwana nibaka business enkome yanyu mumulendre umwana paka siku ngana ndrishukana nojo vasomola ninya sire mulala nkaso ninyu nokera kintu morumire nakona morumire bari mugosi umulange umwana untu alarire umulutuze abena vana abena vajukula abena kera kintu uhuru kimoti ni wanyu nokona morumire eru ni mwana avena kaya no nile morumire mwana avena nyumba. Somoe, kiukweli siamini kabisa kwenye maisha yangu kama umenikubalia ombi langu. Yaani wewe ni mwanamke wa kipekee sana na ni mwanamke mzuri sana, yaani mpaka leo umenikubalia ombi langu. Aisee, yaani siamini kwa kweli. Sijali, sasa hivi nipo kwa ajili yako. Kweli? Kwa hiyo sasa hivi nijiamini kabisa, yaani umenipenda kwa dhati. Serious? Somoe, nakupenda sana. Nikupenda pia. Yaani hii ni bonge ya neema, bonge ya raha, yaani najisikia leo. Asante. Nakuhitaji sana Somoe, na kiukweli sipendi nikupoteze. Hivi kweli kabisa mtu unapata dhahabu kama hii afu uipoteze? We hapana kabisa. Somoe, nakupenda sana penzi wangu. I love you. I love you too. Naomba unipende kweli. Sijali, nipo kwa ajili yako. Usinichiti. Shoga yangu, karibu. Asante mwaya. Zako kweli? Nzuri, sijui wewe. Kwema, niko hapa nachambua mboga mwanzako nipike. Si umeipata wapi? Mboga nzuri hatari. Nimechuma hapo kwenye kimti changu hicho. Hapa? Kumbe hapa kuna mboga za kutosha? Ndio. Ni nzuri kweli yani. Kaka yako mzima? Kakaangu cha mambo mengi. Mambo mengi? Yupo, hajambo. Sijakuelewa hapo kwenye mambo mengi. Wewe acha. Yaani pale ni changamoto. Unajua changamoto? Yaani mimi nashindwa hata kuelewa shuga yangu. Yaani hapo penyewe nimekuja, angalau tu unipe mawazo. Mawazo yapi hayo tena? Unakumbuka yale mahusiano yangu niliyokuambia? Yale kipindi kile? Nakumbuka vizuri tu. Haza shuga yangu. Huyo mwanaume mimi kiukweli hata mimi mwenyewe na sina mpenda. Yaani kiufupi mimi na yule mwanaume yani mimi na yeye tunapendana. Tena sana. Lakini sasa shida moja, kakaangu hamtaki hata kumuona. Ila mdogo wangu nikushauri, wewe bado mdogo. Kakaako ana nia nzuri sana ya kukushauri. Yawezekana kakaako kaona mambo mengi pia. Duniani sasa hivi wanaume waone kama jalala. Wanaume sasa hivi wanachezea sana watoto wa kike. Utaharibika mdogo wangu. Somoe, bora upambane na chuo chako kuliko kuendelea na wanaume. Wanaume sasa hivi ni waharibifu, utaharibika mtaani kote hapo atakucheka. Somoe utachekwa. Mwisho wa siku mbebeshwa mimba hauna lako. Kakako ila anahisi ana maana nzuri. Achana naye, yule mwanaume wa kazi gani?
wakulodile mbago odiza ndiona adodobwe mwenda okuta chochocho nangu inogeni wakulodile mbago omwana nodiona okuza ndiombeo amwana nodiona wakulodile mbago. Vijana nimewaita Sekulu mkulu wa isi siku ikwihaimwe mzukuru wangu kotesekamwe mzukuru wangu umuonera sawa ni wakema hano kama mwana wakulu wangu ni watanga nomunda mwenye kinga mzukuru wangu duchu umuonera uko kuyeri no muona hano mwana kana kilamso ino mwana omdalila kabisa mwana mzeru kwa ukosa wa mlava nchiwambaza omwika mwinzira manda niye uvu atidaha mzimu ya kwetu nye silonda kama hiyo. Mnihulika. Kweli mimi nakuelewa unachokiongea. Yaani sikatai kwamba wanaume kweli sasa hivi wanaume kule wana tabia mbaya, wanachezea na nini. Lakini mimi yule mwanaume wangu mimi nimemsoma na ni mbaya, yaani kiufupi ni ananipenda. Hebu mwenyewe pige hesabu kipindi chote hicho angekuwa kama ni mwanaume ambaye ana jambo lake angekuwa kashaniacha. Lakini kiufupi mimi na yeye tunapendana na kitu kingine, yani mimi nimeshajitahidi sana, yani mimi kumwacha siwezi. Yani kiufupi mimi kuishi bila yeye, yani siwezi. Ila shoga yangu mapenzi kweli. Mapenzi mazuri sikukatazi. Sijui hata nikushauri. Yule sio mtu mbaya bwana. Kaka yako yupo lakini ametoka ndio maana nimekuja. Wewe unamjua Chafujo, ningepitaje pale? Nimelinda amechomoka ndo nikaje huko. Basi sikia mdogo wangu. Wewe nenda nyumbani kwenu, mimi hapa nimalizie kuchambua mboga yangu kanoe viungo gengeni. Jioni mimi nitakuja kwenu. Shoga yangu mimi nimetoka huko uje unipe mawazo tu naambia habari za gengeni. Jamani nakuja. So umenifuata mimi? Nimekufuata wewe ndio unishauri pasipo kukimbilia wewe nitamkimbilia nani? Lazima nije jamani, mbona unielewe? Una uhakika utakuja? Kama utakuwa na muda niambie mimi nije mwenyewe baadaye. Mimi nakuja. Una uhakika? Ndio nisubirie nitakuja jioni. Usiniweke kwenye mataa shoga yangu. Wewe nenda. Kweli utakuja? Ila tu usinidanganye mwali wangu maana. Haya wanjana ukaingira mzukuru kaunigoda mzukuru ukeza mkulu kaingira duchu nimekuita hapa babu yako mkulu wa wakulu Sekulu mkulu wa isi dunia ngima sisi ndo wakubwa wa nchi hakuna anatuweza ukiweza pele tunapiga nyuma hatubahatishi sawa. Haya duchu nataka nikupe kitu leo mjukuu wangu. Nataka utambe ulinge kokote unakwenda uko na babu yako Sekulu sawa. Umenielewa? Usiwe na wasiwasi kijana wangu. Urudile mbago no mwiha wangu uko igoda no muona no muongere no mwiha no mbwa mzukuru wangu no igoda sole mwenyewe no ufise no igoda muongere mwana kakula ameno kakula lelo koita duchu mzukuru wangu nikukema hano nikukema chino chikulu katambe duchu na kuruhusu kijana wangu tuna kazi nyingi duniani wewe nenda tamba anayekuringia mimi nipo mkulu kaita mwana kaita mwana kasegera mkulu kaisa mwecho ita mkulu mwenyewe Mwanangu Bonga, mimi baba yako naongea. Naomba njoo haraka mzumuni. Njoo.
Umeshika na tamaa, sio? Na makubaliano yetu baina sisi na wazazi wako yakuwa hivyo. Sasa basi, ukitaka kujua kilicho wazazi wako, fanya hicho unachotaka kufanya, maana utabeba dunia.